Naomba kutoa taarifa kwa vyombo vya habari leo tarehe 1 mwezi wa 9 2024 kwamba tumekuwa na kikao cha kamati kuu maalum ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mambo mengine, kamati kuu imefanya moja uteuzi wa wagombea ubunge wa Afrika Mashariki. Kama mnavyojua kwamba nafasi ilikuwa wazi baada ya kutokea kifo cha aliyekuwa mbunge wa Afrika Mashariki, wagombea walikuwa 47 na kamati kuu imewateua wagombea wafuatao kwamba ndio watakuwa wagombea katika kujaza hiyo nafasi. Walioteuliwa ni Gladness Salema, Maria Sebastian, Queen Elizabeth Makune, Esther Anania Chaula, Profesa Neema Kumburu, Lucia Pande, Fatuma Kange, Hawa Mkwela, Fatuma Msofe na Theresia Dominic. Kwa hiyo kamati kuu imewateua wagombea 10 kwa wagombea katika kujaza hii nafasi, na wagombea hawa watapigiwa kura kesho saa 8 na kamati ya wabunge wa CCM kesho saa 8 mjini Dodoma, na tarehe 5 tapelekwa jina moja bungeni kwa ajili ya kupigiwa kura na wabunge wote. Kwa hiyo niliona nitoe hii taarifa ya uteuzi wa wagombea, na niwaombe wagombea sasa kwamba kwa walioteuliwa kwamba ni wagombea waende Dodoma, na uchaguzi ni kesho saa 8 kwa wabunge wa CCM, kamati ya wabunge wa CCM. Mengine ni kwamba kamati kuu imempongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya kuiletea nchi yetu maendeleo, na pia amempongeza rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya katika kutekeleza ilani ya uchaguzi, na tumeridhika na kazi ambazo viongozi hawa, rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar, wanaendelea kuifanya ya kuwaletea wananchi maendeleo. Niwashukuru sana na asanteni sana.